بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, tunaendelea na darsa la tafsiri ya Qur'ani tukufu kwa mara ya mwisho katika tafsiri yetu ya juz'u amma. Tulishilia katika suratu al-Fatiha na tuliihitimisha, kwa maana tuliimaliza. Leo biidhnillahi al-karim tutaanza suratu an-Nas. Suratu an-Nas سورة مكية. بعض أهل العلم wanasema ni مكية, lakini wengi wanasema ni suratun madaniya. Suratun Nas imeshushwa sura hii baada ya suratul Falaq. Mpangilio wake katika ushushwaji, suratun Nasi ilishushwa baada ya suratul Falaq, yani qul a'udhu birabbil falaq. Baada ya suratul Falaq imeshushwa suratun Nas. Na ni suratun madaniya, kama tulivyosema ni sura iliyoshushwa Madina, japo wako waliosema ni suratun makkiya iliyoshushwa Makka, lakini kauli sahihi suratu an-Nas ni suratun madaniya iliyoshushwa Madina. Sura hii kujulisha kwamba imeshushwa Madina, imeshushwa sura hii mwaka wa 7. Nazalat bil Madinata sanata 7, ilishushwa Madina mwaka wa 7 kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amerogwa na Mayahudi. Kwa hiyo katika kufanyiwa matabano Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kuopolewa kutokamana na uchawi ule, alishushiwa sura hizi al-Muawwidhatayn, suratul Falaq na suratul Nas, na tukio lilikuwa Madina. Sura hii ina aya 6, na sura baada ya sura hii ambayo ni mwenzake sura hii ina aya 5. Jumla ni aya 11. Zimeshushwa aya 11 kwa idadi ya mifundo iliyofungwa katika hali ya kurogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundo yale yalikuwa 11. Rabbil Falaq na Rabbin Nas, sura hizi mbili ukizichanganya zina aya 11 kwa idadi ya yale mafundo aliyoyafunga wachawi.
ziko baadhi ya sura utaambiwa sura hii aya zake zote ni muhkama isipokuwa aya fulani ni mansukha, imefutwa. Lakini sura hii aya zake zote ni muhkama, zimethibiti, zimebakia, hakuna aya iliyofutwa. kama alivyosema kuyasema hayo al-Imam Abu Muhammad ibn Hazmi al-Andalusi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake قال السعدي amesema al-Imam Sa'di. Kwa wale wenye tafsiri ya al-Imam Sa'di ndio tunayoitegemea kwenye tafsiri yetu, tafsiru Sa'di. hii yako ni ya Sa'di, tafsiri ile pale ambayo ina mjalladi mmoja na ni tafsiri fupi. Kwa hiyo lazima tunapoanza tunaanza kwenye asli ya tafsiri yetu, alafu kama tutaingia kwenye matawi mengine ya tafsiri nyingine ni katika hali ya kubainisha zaidi. Lakini tafsiru Saadi shilingi 15,000 nafikiri, haizidi hapo. Kama imezidi 20,000 haizidi hapo. Tumeikhitari kwa ajili ya tafsiri zetu hizi, twaweza tukatoka baada ya wakati, lakini asli ndio hiyo. قال السعدي amesema al-Imam Sa'di katika tafsiri ya sura hii وهذه السورة مشتملة على الاستعاذة برب الناس ومالكهم وإلههم من الشيطان الذي هو أصل الشر الذي هو أصل الشرور. وهذه السورة نسورة هي مشتملة على الاستعاذة برب الناس، imeshamil, imekusanya ndani yake isti'adha bi rabbin nas, ila hali ya kuomba kinga kupitia Mola wa watu, wa malikihim, na mfalme wao, wa ilahihim, na muabudiwa wao. Kuomba kinga kwake yeye huyo mina shaitani, kutokamana na shetani, alladhi huwa aslu shururi kulliha, ambaye ndiye asli ya shari zote, wa maddatiha, na ndiye chachu yake. Chachu ya shururi ni shetani, mada ya shururi ni shetani. Alladhi min fitnatihi wa sharrihi, shetani ambaye miongoni mwa fitna zake na shari zake, annahu yuwaswisu fi suduri nnas, ni kwamba anatia waswasi katika vifua vya watu. Fayuhsinu lahum ash-sharra, anawapambia shari. Wayurihim iyahu, na anawaonesha shari, fi suratin hasana, katika sura iliyo nzuri. Wayunshitu iradatihim lifi'lihi, na anawapa nashat na uchangamfu wa kuendea matakwa yao kwa ajili ya kuifanya shari hiyo. Wayukbihu lahum alkhaira, khairi anawaonesha katika sura mbaya. Wayuthabbituhum anhu, na anawabwetesha kutokamana na khairi, wabweteke wasifanye. Wayurihim iyahu fi suratin ghairi suratihi, na anawaonesha khairi katika sura na muonekano usiokuwa wake. Wa huwa daiman bihadhihi alhal, na yeye daima yupo katika hali hii, hachoki. Yuwaswisu, anawatia waswas. ويتأخر إذا ذكر العبد ربه, na hurejea nyuma pale mja anapomdhukuru Mola wake. Wasta'ana bihi ala daf'ihi, na pale mja anapomuomba msaada Mola wake katika kumzuia. Fayambaghi lahu an yasta'ina wa yasta'idha, hivyo yatakikana kwake mwanadamu au mja an yasta'ina wa yasta'id, aombe msaada na aombe kinga. Wayatasima bi rububiyyati llahi linnasi kullihim, na ajikinge kupitia rububiyyati llah, ule uungu na umola wa Allah, kwamba yeye ndiye Mola muumba mlezi wa watu wote. Aombe kinga kupitia hilo. Wa anna alkhalqa kullahum dakhilun tahta ar-rububiyyati wal mulk, na kwamba viumbe wote wanaingia chini ya rububia, kila asiyekuwa Allah
ni marbub, wote wanaingia kwenye ar-rububiyya wal mulk. Kila asiyekuwa Allah ni marbubun, yani muumbwa, mlelewa, mmilikiwa. fakullu dabatin huwa akhidhun binasiyatiha wa biuluhiyyatihi, hivyo kila mnyama au kila atembeaye kwa tumbo lake, atembeaye kwa miguu yake, huwa akhidhun binasiyatiha, yeye Allah ndiye anemshikilia kwa nasia yake. Nasia ni sehemu hii juu ya paji la uso, kwa maana kila mnyama anakamatwa na Allah hivyo, kwa maana anamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biuluhiyyatihi, na kwamba kila anayetembea au atambaaye yuko chini ya uluhiyya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba atakiwa amwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. allati khalaqahum liajliha, uluhiyya ambayo yeye Allah amewaumba waja wake kwa ajili hiyo. fala tatimmu lahum illa bidaf'i sharri aduwihim, haliwezi kutimia hilo la wao kumtekelezea Allah ibada illa bidaf'i sharri aduwihim, isipokuwa pale Allah atakapokuwa amewazuilia na shari ya adui yao alladhi yuridu an yaqtati'ahum anha, ambaye anataka kuwakata kutokamana na lengo hilo la wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. wa yahula bainahum wa bainaha, na awazuilie baina yao na baina ya wao kutekeleza lengo la kuumbiwa kwao. wa yuridu an yaj'alahum min hizbihi, shetani ambaye anataka awafanye hawa watu wote kuwa ni katika kundi lake, liyakunu min ashabi as-sa'ir, ili wawe katika watu wa motoni. walwaswas kama yakunu min aljin yakunu min alins, kadhalika waswas kama ambavyo hutokamana na majini na mashetani, kadhalika hutokamana na watu. walihadha qal, na kwa msingi huu Allah amesema min aljinnati wan nas. walhamdulillahi rabbil alamin awalan wa akhira wa dhahiran wa batina. maelezo yake katika tafsiri ya suratu an-nas. tuingie katika kutafsiri aya moja kwa moja. anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu bi rabbin nas, sema, qul, sema. na aliyeamrishwa aseme hapa wa kwanza ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. kwa hiyo amri hii anaamrishwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wayatanawalu ghayrahu min ummatihi, lakini pia amri hii inampata mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika umma wake. لأن أوامر القرآن ونواهيه لا تختص فردا دون آخر غالبا، kwa sababu amri za Qur'ani na makatazo yake hazimuhusu mmoja zikamwacha mwingine mara nyingi, isipokuwa baadhi ya sehemu. amri hapo akawa anaamrishwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amri nyingi zinazokuja zinawahusu wote. kwa hiyo tunasema hapa qul, sema. anayeamrishwa aseme ni mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila yule ambaye yafaa kwake kuelekezewa maneno haya, ambaye ni muislamu huyo bila shaka. qul, sema. a'udhu kwa maana atahassanu katika lugha ya Kiarabu. a'udhu, atahassanu, wa altaji'u, najikinga, naomba kinga. altaji'u, nakimbilia kwa kuomba kukingwa. birabbin nasi, naomba kinga kwa Mola wa watu wote, nakimbilia kwake anikinge na anichunge kutokamana na yote ninayoyachelea na ninayoyaogopea. nakimbilia kwake. atahassan wa altaji'u. birabbin nas, kwa Mola wa watu. Mola ni yule anayewamiliki, ni yule aliyewaumba, ndiye Mola. Rabb
na tumesema kuna rabbun na kuna marbub, hakuna watatu. Rabbun, mola muumba, mlezi, mmiliki. Asiyekuwa huyu lazima awe ni marbubun, kwa maana muumbwa, mlelewa, mmilikiwa. Hakuna cha tatu. Ukipenda sema kuna khaliqun na makhluqun, hakuna watatu. Khaliq, muumba, makhluq, kiumbwa. A'udhu bi rabbin nas, najikinga kwa mola wa watu, kwa maana nakimbilia kwake, mola wa watu, muumba wao, aliyewapatikanisha. Yote ni maana ya rabb. Mujid, aliyewapatikanisha, min al-adam, kutoka katika hali ya kwamba hawakuwepo, yeye akawapatikanisha. Anaitwa mujid min al-adam, aliyewapatikanisha kutokamana na al-adam. Sio Adam baba yetu Adam, Adam kwa ain. Mujiduhum min al-adam, aliyewapatikanisha kutoka kule ambapo hawakuwepo. Na Qur'ani imetaja hilo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'a madhkura. Hal ata ala al-insan, hal sio ya kuuliza, hal ya kuthibitisha. Hal ata ala al-insan, kwa maana ata ala al-insan hinun min ad-dahr, mwanadamu amejiliwa na kitambo katika zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Hakukuwa na utaji wa kitu kinaitwa insan au ibnu Adam, mwana wa Adamu, mtu. Kilipita kitambo jina insan halikuwepo, kisha Allah akatuhabarisha kwamba yeye ndiye ameanzisha umbile la insan. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtali faj'alnahu samian basira, sisi ndio ambao tumepatikanisha umbile hili, tukamuumba kutokamana na tone la manii linalochupa, tukalichanganya, tukamweka akiwa sawia, lengo ni kumtahini, tukamjalia samian basira, anasikia na anaona, ili hoja zetu zisimame kwake. Hukuwa ukiona, hukuwa ukisikia, tumekupa ala za uoni, ala za usikivu. Kwa hiyo rabbu tunasema maana yake ni khaliq, malik, muumba, mmiliki, mujid, mpatikanishaji, aliyepatikanisha, kuwapatikanisha nasi. Wa illa, huyu aliyesema kwamba yeye ni rabbun nas, kul a'udhu bi rabbin nas, huyu aliyejiita kwamba yeye ni rabbun nas, twafahamu na twaitakidi kwamba yeye ndiye rabbul malaika, ndiye yeye huyo mola mlezi muumba wa malaika, bali yeye huyo subhanahu wa ta'ala ndiye mola mlezi muumba wa majini. Yeye huyo subhanahu ndiye mola mlezi wa muumba wa mbingu saba na ardhi saba, ndiye mola mlezi muumba mpatikanishaji wa jua na mwezi na kila kitu. Aweza kauliza mtu swali, sasa kwa nini hapa asingesema tu rabbil alamina, qul a'udhu bi rabbil alamina? Kwa nini singelikuwa hivi? Na yeye ni rabbun nas, yeye ndiye rabbul malaika, yeye ndiye rabbus samawati wa rabbul ard, yeye ndiye rabb al-jinn, yeye ndiye rabb jami'il makhluqat. Na al-makhluqati kullaha, wote hawa wanaingia kwenye al-alamin. Kwa maana, kwa nini ametaja nas, watu, kwa umakhsusi huu? Na yeye ni rabb jami'il khalaiq. Wanasema ahlul ilm,
وخصوا أي الناس بالذكر وإن كان رب جميع المخلوقات تشريفا amewataja watu kwamba Mola mlezi wa watu, hakutaja vingine, amewataja watu peke yao, ijapokuwa yeye ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Kawahusisha katika utajo huu watu peke yao, tashrifan, kwa lengo la kuwapa hadhi na kuwapandisha daraja katika viumbe wake. Hawa watu hawa wana nafasi, wana hadhi. Ndio maana zikaja ikhtilafu za ahlul ilm kwamba je, watu na malaika wapi bora? Ni malaika au ni watu? Wapi bora? Waliosema malaika, waliosema watu, wana hoja zao. Waliosema malaika, kwa maana malaika hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hata punje ya maasiya haipatikani kwao, wamekingwa na Allah kutokamana na makosa. Lakini kauli yenye nguvu, watu wema ni bora kuliko malaika, kwa sababu malaika hawakupewa matamanio. Kwa hiyo wanatahiniwa kwa lipi? Wao vile walivyoumbwa ndivyo hivyo. Mwanadamu kapewa matamanio, kapewa mitihani, ala ashiba, apatwa na shahwa, ataka akidhi shahawa zake. Malaika hali hanywi, hana jinsia kwamba mke au mume, hana. Huyu kapewa matamanio ya asli, achilia mbali wale ambao wanayo ya asli na wakayaongezea tena, akatafuta vumbi la Kongo sio kitu gani, achilia mbali huyo. Sasa huyu atakiwa abaki katika yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Akibaki kwenye mazingira hayo, kaikandamiza nafsi yake, akabaki katika taa, akamridhisha Mola wake, ni bora huyo kuliko malaika ambao hawakupewa mtihani. Sisi tumepewa wanawake nzuri, warembo, watembea uchi, tuwaona, na tumepewa ghariza, maumbile ya kibinadamu. Baada wakati unapanda kwenye daladala unakumbana na zahma kama hizo. Daladala za Mbagala zimejaa, simama mwanadada akakaa mbele yako, simama mbele yako, kadri dereva anavyoana breki ndivyo anavyojileta kwa maksudi ya yani akuguse. Umevaa kanzu yako ni laini, sio kama mvaji jinsi zile likakubana bana likakustiri. Wafanyaje haya? Yawaje hali yako? Sasa huyu ndio mwanadamu aliletwa hapa, anapimwa. Sio malaika huyu kwamba kuna malaika wa kike amfanya hivi, la, malaika hawana mitihani hiyo. A'udhu birabbin nas, wanasema wahusu, wametajwa watu hapa kwamba Mola wa watu, Mola ameegemezwa kwa watu, Mola wa watu, ilhali ni Mola wa walimwengu wote. Wametajwa watu kwa umahsusi, wakaachwa viumbe wengine tashrifa, kwa lengo la kumkuza mwanadamu na kumpa sharafu. Na ndio maana wanasema ahlul ilm, Allah tabaraka wa taala akhdama lahum malaikata, amewafanya malaika kuwa ni wahudumu wa watu, wanatuhudumia. Katika kazi za malaika, au ukitaja malaika na kazi zao katika masomo yetu ya aqida na tauhid, huambiwa kwamba wako malaika ambao kazi yao ni kutafuta mikusanyiko ya dhikr, au kazi yao kusimama milangoni siku ya Aljumaa, wana madaftari yao na kalamu zao, wanaandika majina ya kila aingiaye msikitini,
kabla ya kwamba imamu ameshaingia, kabla ya kuwa imamu ameshaingia, tuwahudumiwa sisi. Tuingia majina yetu, kuna malaika wanayaorodhesha. Mzee Miraji kaingia saa 5:30. Miraji saa 5:30, huyu malipo yake atalipwa kuwa ni sawa na mtu ambaye ametoa al-kabsh, amewahi huyu kaja mapema, ni sawa na aliyechinja kondoo akamtoa sadaka. Fulani bin fulani ameingia wakati wa mwisho kabla ya kuingia kwa imamu, huyu ni sawa na aliyetoa sadaka ya yai. Wanatuandika majina yetu, wamekaa milangoni, wanawaorodhesha watu kwa majina yao, mpaka akiingia khatibu akipanda mimbar, wanafunga mafaili yao, wanaingia ndani msikitini, wanakaa wanasikiliza khutba, wanatuhudumia hao. Kadhalika kila mwanadamu ana malaika wa mbele yake na ya nyuma yake. Allah akalitaja kwenye Qur'an, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah, katika suratul Ra'd. Mwanadamu ana malaika mbele yake na nyuma yake, mu'aqibat. Kazi yao nini malaika hawa wa mbele na wa nyuma? Kazi yao wanamchunga na kumhifadhi huyu asipatwe na tatizo, wamchunga, wanamhifadhi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea kuna ajali imetokea, ya gari imependuka na hakupangiwa huyu aumie kwenye ajali hii, malaika hawa kazi yao kumchunga na kumhifadhi. Walioandikiwa waumie hawatakuwa na malaika hao, wataumia. Yatokea haitokei haya, gari imependuka, kuna mtu katoka mzima kabisa, umeumia? Hapana, hata kuchafuka sijachafuka. Kuna gari usokaiona yapitishwa, waambie unaona ni gari kapona mtu hapa, alafu waambiwa kwa walioshuhudia tukio, hapa hakuna hata alivunjika mshipa wa pua. Kapona huyu, akachinja kuku. Maneno wanazungumza hivi. Almuhim, kuna malaika wako mbele yake na nyuma yake, wanaitwa muaqibat. Sikumbuki mwaka gani kule ndege ilianguka, wote walifariki ila mtoto mchanga. Mwaka fulani kwa mtu habari ilitoa, sikumbuki ni ndege ya wapi, Komoro au ya wapi, muda kidogo. Sasa kwa nini wamekufa watu wazima ambao waweza wakajihami? Kitu kidogo akiweza hata kuinua mguu kimepona. Kwa nini? Ana muaqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Kadhalika wale ambao wako kulia na kushoto, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno mwanadamu illa kuliani kwake na kushoto kwake kuna malaika waandishi. Hawa wanatuhudumia sisi kwa maslahi yetu sisi wenyewe, kikuonesha sharaf aliyokuwa nayo nani? Mwanadamu, mtu. Bali kuonesha kwamba hawa ni kweli wana sharaf, Allah tabaraka wa taala amewajalia kwamba vyote vya ardhini ni vyao. Kuna mtu ambaye alishawahi kusikia kwamba unaona ile shamba la mpunga hapa la malaika Israfili hilo aliguswa. Ule mlima ule wa Jibrili, mlima wa Jibrili, kipande hiki cha ardhi hapa mpaka kule chamilikiwa na jini fulani anaitwa Makata wa Makatani. Kwa hiyo usijenge mwenyewe yupo mwenye ardhi hii, la, milki ya vya ardhini wamepewa watu. Kwa hiyo vyote hivi vimewakilishwa kwa mwanadamu
kama atasimamia hivi kwa kumshukuru Allah na kuyafanya yatakayomridhi, atazidi kuwainua Allah subhanahu wa ta'ala, na atazidi kuwa mwanadamu huyu yupo katika izza dunia wa ukhra, duniani na akhera. Kinyume chake, huyu aliyejaliwa na Allah katika mazingira haya na hadhi hii, asiposimamia haya kwa mujibu wa alivyoambiwa na Allah na kuelekezwa, basi atakuwa katika asfala safilin. Mbwa, nguruwe atakuwa ni bora kuliko yeye, wal billah. Hii ndiyo maana iliyopelekea wakatajwa watu kwa umaalumu wao, qul a'udhu birabbin nas. Na yeye siye mola wa nas peke yake, yeye ni mola wa almalaika, ni mola wa aljin, ni mola wa as-samawat, ni mola wa al-ard, ni muumba na ni mola wa ash-shams wal-qamar wa jami' al-makhluqat. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili, malikin nas. Malikin nas, ahlul ilmi wa Qur'an wanasema haifai zaidi ya kusoma hivi malikin nas, kinyume na kwenye al-Fatiha. Mim unaweza kuiwekea alif ikawa ni mim alif, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, na wanaweza wakasema maliki yawmiddin. Lakini kwenye maliki hii ya suratul nas yabaki hivi hivi malikin nas. Sio kusema kule kama iliweza kusema malikin nas kwenye maliki, basi na hii maliki yaweza kusemwa maliki kama ilivyowezekana ile itabaki kwenye al-Fatiha. Malikin nas, mfalme wa watu, mwenye kuwamiliki, wa mudabbiru umurihim, na ndiye mwenye kuyaendesha mambo yao. Mfalme wa nchi ameitwa mfalme, anaendesha shughuli za daula, na Allah ni malikun nas, anaendesha mambo ya watu. Anawaletea mvua, anawaletea jua kila siku, analitoa mashariki al-mashriq, analipeleka al-maghrib. yote ni katika tadbir al-umur. yukawiru al-layla ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-layl, siku anawavalisha kwenye mchana na mchana anawavalisha kwenye usiku, waingia huu watoka huu. yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi, vyote vinaendeshwa na amri zake. ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu rabbul alamin, katukuka Allah mwenye kazi hizi, mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo malikin nas, mfalme wa watu, anayewamiliki watu na mwenye kuwaendeshea mambo yao. Bali katika maana ya malikin nas, ndiye anayewekea sharia na ndiye anayewekea hukumu mbalimbali ambazo ndani yake kuna kufaulu kwao katika maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Malikin nas, mfalme wa watu, mwenye kuwamiliki, mwenye kuwaendeshea mambo yao, mwenye mamlaka ya juu. Anaweza akawa ni mfalme wa mahala fulani, lakini hana mamlaka hayo ya juu. Yako mambo yanamkwamisha, na ana jeshi na ana kadha, lakini kuna sehemu anakwama. Siye maliki huyu, kwa sababu maliki huyu ana al-mulk al-mutlaq, ufalme wa kila kitu. ana al-qahr wal-ghalaba, ana mabavu, amri zake zinaghilibu, hazighilibiwi. wallahu ghalibun ala amri, na Allah hushinda kwenye mambo yake, hakwami. Isikawa kiongozi wa nchi ya serikali akafanya kazi kuna sehemu akakwama. Tuomba radhi wananchi, tumefanya jitihada zetu lakini tumekwama,
haliko hilo kwa mfalme wa wafalme, malikul mulk na malikul muluk Allah subhanahu wa ta'ala. Malikin nas, mfalme wa watu, mwenye kuwamiliki na kuwaendeshea mambo, anayewaekea sharia na hukumu, ambaye ana mamlaka ya juu, hakwami. Sifa zake hizo mfalme huyu subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza imesema, imeishia na neno nas. Aya ya pili imeishia na neno gani? Nas. Na aya ya tatu yaishia pia na neno nas. Ilahin nasi, kwa maana muabudiwa wa watu. Ilahu maana yake ni maabud. Ilahu maana yake kwa Kiarabu maabudu, ay maaluhu. Ilah maana yake ni maaluhu, na maaluhu maana yake ni maabudu, mwenye kuabudiwa. Kwa hiyo tunasema ilahin nasi, muabudiwa wa watu, muabudiwa wa haki, anayeabudiwa na kupendwa na mioyo yetu na anaadhimishwa. Alafu limekuja malikin nas, alafu kaja ilahin nas. Kataja malikin nas kisha kataja ilahin nas. Kuna maana hapa. Alipotaja malikin nas akataja ilahin nas, kuna mnasaba gani baina ya malikin nas na ilahin nas? Wanasema ulama, wa inma qala malikin nas ilahin nas lianna fi an-nas muluka. Ametaja malikin nas, mfalme wa watu, akataja ilahin nas, muabudiwa wa watu, kwa sababu wapo katika watu wafalme. Kwa asije akadhania mtu kama malikin nasi, mfalme wa watu, labda kama vile mfalme fulani, mfalme Mswati, si mfalme kadha. Sio huyo. Huyu malikin nasi ni yule ilahi nasi, ni yule anayeabudiwa, ndiye anayekusudiwa hapa. Na kwa nini neno nasi limekaririwa mara tatu? Kwa nini? A'udhu bi rabbin nas, limeanza neno nas. Malikin nas, yani ingekuwa nje ya Qur'an, nje ya Qur'an lisingelitajwa neno nas, likawakilishwa na dhamiri katika lugha ya Kiarabu. Dhamiri rabbin nas, malikihim, sema najikinga kwa Mola wa watu. Malikihim, mfalme wao, yani hao watu, huyo Mola ni mfalme wao. Ilahihim, muabudiwa wao. Limadha kurira, kwa nini limekaririwa jina hili? Nas kwenye aya ya kwanza, nas kwenye aya ya pili, nas kwenye aya ya tatu. Kuna faida gani wanahitaji ulama? Wanasema wa kurira lafdhu an-nas fi thalathati mawadhi' wa lam yaktaf bidamirihim ma'a ittihadi al-lafdhayn fi al-lafdh wal-ma'na. Limekaririwa neno nas mara tatu. Aya ya kwanza kuna nas, aya ya pili kuna nas, aya ya tatu kuna nas, sehemu tatu. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuishiria tu kuwataja nas kwa dhamiri kama tulivyotolea mfano, pamoja ya kwamba lafdhi mbili hizi zimeungana katika matamshi na maana. Yani nas katika aya ya pili ndiyo nas katika aya ya pili, na nas katika aya ya tatu ndiyo nas katika aya ya kwanza, ni ile ile tu. Hikima yake kukariri nas mara hizi tatu katika aya mbili, katika aya tatu hizi, limazidi al-kashf wat-takriri bil-idafa wal-idhhari sharaf an-nas wa ta'dhimihim wal-i'tina'i bi sha'nihim. Katika hikima zake ni kudhihirisha hadhi waliokuwa nayo watu
na kuwatukuza kwa ujuu na kuonesha hali ya kuwajali kwamba Allah katika viumbe wake anawajali watu. Fa inna ma la sharafa fihi la yu'ba'u bihi wala yu'adu dhikruhu bal yutraku wa yuhmal, kwa sababu kile ambacho hakina hadhi huwa hakijaliwi, watu hawakijali. La yu'ba'u bihi, watu hawakijali. Wala yu'adu dhikruhu, wala utaja wake haukaririwi. Bal yutraku wa yuhmal, kuachwa tu na kupuuzwa kisichokuwa na sharafu. Muda wa kuwa kina sharafu kikarudiwa rudiwa kwa utajo. Tunaelewana vizuri hapo? Chenye sharafu huwa kinakaririka kwenye ulimi wako.